Ladies and gents, karibuni tena mazi kwenye beat plug extra. Na kama kawaida, kila kitu ni extra, energy ni extra, wasanii ni extra. Na leo ni ile siku mazi, tuko na one of the members wa group inaitwa Sailors Gang. Na tunataka kumuuliza swali ya kwanza. Bro, hey. Uli jump ship ama ni nini? Tuko filthy, bado tunaongea. Itabidi utumie mic eh? Bado tunaongea, unajua like kuna time inakujanga like side yako ya boat unafaa ushikilie, unaona? So mimi nashikilia. Sasa zingine wakilala kiasi. So nawashikilia, ukiniona unaona tu. Pia wewe ni presented pia Sailors Gang. Vibaya sana. Mazi imekuwa crazy actually. I think 3 years, 4 years for you mazi imekuwa crazy, but hiyo ni story mazi ni refu mazi. Sitaki tuongelelee. But what is basically your mental recovery process? Mnataka ku recoverje from whatever happened because haikuwa kitu fiti. Sisi kama supporters, kama shareholders wa mziki, hatutaki vitu kama hizo zi happen, but recovery process yenu ni gani? Tuseme tumekuwa tu tizi sana. Watu wanaandika madoba ni kubaya, cause vitu kama hizi hu happen, sindio? Kweli. Unaweza patana na dem mjengani alafu mkosane, unaona? Ni kawaida. So like kama wanaume unafaa uamuke, that's yourself. Unasonga. Yeah. Okay, tumesikia watu wengi wako na maswali na nimecheki social media wase wanauliza. Wanauliza mazee Lexxy Yung, mazee ameokoka, anafanya gospel, all of a sudden ni kutam tam tunashangaa kapela ameingililia wapi kwa story bana? What's the agenda mazee? Process yako ni gani? First of all, shout out kapela bana. Ni msee mrill sana. Ni wale wasee ni jii anaweza, yani anaweza sema, unaona, lakini akakama up, so shout out kwake. Alafu tuseme nafanya muziki. Unafanya music. But you inspire wase, hakuna story ya hakuna Lexxy ameokoka, hajaokoka. Mungu akikamsaidia tujui kani mimi nitaongoza pale. but awe ni ukweli unafanya muziki, but kwa personal life yako unaweza sema pia ni decision ulimeka. Unajua kuna msemi bibi anaweza sema mimi mazeni nimeamua nimeokoka, though issue iko na secular music kama hii muziki nafanya ni secular, but me personal life yangu nimeweka kwa Christ. Kuna kitu kaa hiyo ili hapa ama ni clout bro? Unajua siku hizi watu wanafanya anything. Hadi si mambo na clout. Ili happen hivi nilienda kwa shosh. So shosh akanisomea, unaona mtu wa wahi kitu wa mwanina ameraukia mali, unaona? Amepata na hivyo na doctor ametibiwa. So mimi nikapata hapo na shosha kanipea wazo 1 2 3 unaona, shosha kaniingia, mimi nikapata shosha ameniingia, nikaingia social media, Lexxy Yung ashaokoka, unaona? So iko ati wasiwasi bebange, mimi nimelelewa kwa familia like tunapenda, shikilia mic fit wasi wasikie vizuri. Like familia yetu inapenda Christ, unaona? So like napenda Christ venye nimefika bila yeye, man ananipenda, ndio maana mnaona niko fiti na va fiti na kula fiti. So nikimsifu, I think like mimi nafani fanya kazi yangu ni kurap. Kazi yangu ni kuimba muziki. So kazi yao ni kujudge ama kupenda. So acha watu waachie tu kazi yao, mimi nifanye kazi yangu. In terms of projects mnadu ama wewe una mwenyewe unafanya projects zenye tunafaa ku expect maze, because you really mean a lot in the gengeton industry bro. Iliku make come up mkiwa very strong na mazetu wasa waka fall in love na mziki yenu, wakapenda Lexxy, Miracle Baby, the whole crew ilikuwa imehit vizi sana. So projects zenye una move forward, unafanya maybe album, maybe mziki mpya, collabs, sijui sahi tutawachezea ngoma, utaperform ngoma yako na kapela tam tam, lakini before that any other projects that you're working on? Tuseme ni kubaya tu, watu wa expect tu mziki, either inaweza toka kama kawaida kidogo, kama kawaida watu wa
loving tone, Stuart. Kubaya imanishi it's bad. Inamanisha ni kukali, as in fire. Inabidi uwe. Oh, wasi wa radi kidogo. So, nikisema ni kubaya ama ni kubeard. Unasiki. Hiyo kitu ni tamu, unaona. So, like, ngoma zitakamu. Unaweza expect from sailors ama Lexxy ama Sharky. Mama Silva makoko kwanza koko anasema nduru vibaya huko hivyo ho bro unzi naona akikama na kitu crazy Lexxy ni ule wa kwanza ikianza kupiga nduru huyo ni kokos juma kokos I mean kokos hata mimi ni confused pia ule ras ule bro unzi mkianza kushia pesa sasa pesa imeingia mnashii kweli Mnashiku aliyama nduru yako Siyazima, umse, wazani kuambia Unona behind the scene Ndiyo mana insane inasemanga Behind the every man Kuna dem, sindiyo Saa behind sailors Lazima kuna wasiwatamu Lazima kuna wasiwatamu Ngoma ikuwetamu, lazima kuko ingia wambia Mika zeba kameshika sana Nikaona, hii ngoma venye mmeyeka hapana Watu kuyeke hivi, unona Wata mini ya zena nduru, nonona nduru ikakula. So, tunapenda koko. Anafanya kazi yake. Anafanya kazi yake. Bile inafaa maze. Siche ni tunaweza kuambia maze kama supporters wa music. Ya ni that maze tunawa support bana na tunataka kucheki. Mkigrow tena to what you guys have become maze na muendele kupush industry. Because hiyo ndiyo mboka. Hiyo ndiyo mboka. Hiyo ndiyo place minatoka kitu pia. So ni very important. Na the guy Lexxy Yung akona new song. Inaitwa Tam Tam. Ameimba na Steph Capella. The one and only. Na nataka utugusie tu kidogo. Sijui kama mko tayari na hiyo song tugusie tu kidogo. Niko the game of spice kanashika. You know how it is. Regina wa super. Wako sexy damn figani za chupa. Alafu backbench wako super duper. Libariba na chikita mudinga. You know how it is. Jaba kanichocha. Tam tam kamekula tumahamu. Tam tam mtu ni mtam tam. Tuende kazi my producer bana.